往昔，一都给我杀，没有啊，我。Na kitu tusogee, tuenda fungu la nane. Fungu la nane nasema bali ulimi hakuna awezaye kuufunga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Uletayo mauti. Watu wengi tunazitumia ndimi zetu. Waimbaji wameimba ulimi ni hatari, lakini ulimi wako na ulimi wangu ninautumiaje? Ulimi wangu yawezekana katika siku zote nimekuwa tangu mwaka uanze nikiwa shemasi, yawezekana nimeshawaumiza watu wengi. Yawezekana tangu nimekaa kanisani nimeshawaumiza watu wengi. Yawezekana katika jamii yangu nimeshawaumiza watu wengine ulimi wangu. Je, niliwahi kutafakari siku moja waliopokea maneno yangu ndio walitafakari na Mungu? Fungu la sita nasema kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa nani? Kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile kutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kwa hiyo. Huyu ni Yakobo. Lakini twende katika fungu la 15. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kweli, na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima? Kumbe maneno yako unayoyasema, ungekuwa ni mtu wa hekima ungeanena maneno mazuri. Maneno yangu ninayoyasema, ningekuwa na mtu ni mtu mwenye anaweza kuchunga ulimi wangu, ningenena mazuri. Fungu la kumi, hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani na upole, tayari kuyasikiliza maneno ya watu, imejaa hekima na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na mtu na tunda la haki hupendwa katika amani na wale wafanyao amani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sisi ni washiriki wasafiri wa kwenda mbinguni. Tunaagizwa katika kitabu kile cha Mathayo 28 fungu la 19, inendeni mkawafanye watu kuwa mataifa, wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini ndimi zetu, maneno yetu tunayoyasema, yamekuwa yakisababisha watu wengi kutokujia katika kanisa la Mungu kwa sababu mienendo yetu haiendani kama tunavyojifunza. Na ndio maana sisi tumepata kuwa wagumu, tumekushinda kama kufanya uinjilisti kwa sababu tunatazamwa na watu. Yule anayekuambia leo twende kanisani, jambo lilikuta na kubana, jambo lilikuta akasimama na mtu vibaya. Mathayo, makuja nisomee kitabu cha Mathayo 15.